nuksi gani? Hakuna misiba juu ya misiba, balaa balaa, dhuli jamani. Sompenda kaja. Nyumba ya msonge ali ingekuwa gorofa ingekuwaje? Shangaa. Ni tu. Inahusu. Shida yetu nasi maburudani, huyo shoro alikuwa mundani bishororo sokwa na ila kutaka watoto watu kuharibu. Bila kosa mimi na kufukuzwa mimi. Alafu wewe, wewe hapa ndo unasababisha mambo haya. Kama uwezi kuzaa, ondoka, watu wengine waje kuzaa. Sasa mimi mwenyewe nitazaa, ndo nzalia mwanangu. Bora nzaliaje mama, unaongea mpaka unakufuru, unanzaliaje? Tashangaa kwa na samani ka senti ya mbuni utumike paka mtoto wa umu ambisa kwa kuna uwekwe, una nini wewe? How much mama? Which is which? How much is banana? Banana here here! From here here, me from who who? Ndo nakwambia afu umeva msuri. Nini? Ntakufuwa uzalirike. Nini? Ntakufuwa uzalirike. Na umefanya vizuri sana. Umekuja wakati muafaka. Eh, yani umekuja wakati muafaka. Wakati muafaka mke wangu kutoka naye choni. Hapana. Huyu alikuwa amelala. Eh bwana ametaka maji, nimemtengea maji, ameshaoga. Yuko vizuri kabisa. Ana lolote yani nyuma ni mtupu yani kama mimi hapa hana kitu. Hebu. Ah! Yani mtu yani mwanangu anachaka familia tena atina baa aenda kasef. Kama unajifanya una shombo tumezaliwa na samaki baharini. Aha, sasa hivi sikuna WhatsApp. Sikuna WhatsApp sasa hivi. Na kuchukulia watu na kuchukulia taxi na kuteka tunakupiga plaster mdomo, tunakupiga plaster kwenye mikono, tunakupiga plaster kwenye shingo, afu nakuharibu ukubwani. Lakini unajua kama Mungu ndio mpangaji. We! Acha kufuru. Mungu umeona nini kapanga nyumba? Nyumba ya nani alopanga Mungu? Mtoto wa kike kama yule anapiga kwa upande wa kanga mtoto. Eh, vipi wewe? Kwenda jandoni? Kazi yetu ni ngumu sana. Tunahitaji uvumilivu. Tunahitaji nguvu ili tuweze kufikia malengo yetu. Tutingishika tunafumua ubongo. Weka silaha chini. Lakini sisi risasi zote zimeisha pale, tumepiga pale, zote zimeisha risasi pale. Unataka kuniambia walikuwa kwenda kwa mcheza makida makida sio? Zote hapa tunakusikiliza wewe. Kama jambo halijakamilika, tufanye utaratibu tujue jinsi gani itawezekana. Lakini ni kwa nini imeshindikana? Hatubishani. Kinachotakiwa yule mzee anguke. Tena
kuja kuwa ukali na upole binti kisula mkale wa mapozi nisiyopenda makuzi mnajiita wakombozi kumbe walembo vikojo wewe mtoto sasa nakwambia kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi hapa nitakuadabisha mbavu mkubwa halo ustaarabu adabu mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini kichango menelewa katika safari yenu mlotembea si menda wapi safari yenu hamjapotea mmefika hapa ndo kigongo nasemaje kama angekwepa mume wako kwa wewe matatizo yako na mume wako usingekuja kutuambia upo nyonyo kwa hiyo na nyie mnachonifurahisha mnamchia hapa mpaka anatakasika. Baby, oh mama, baby, excuse me, man. Ugoni ule nimeibiwa kwa sababu kama mimi nimefundisha mwanangu mimi nakuibia wewe na baba yako akafundisha wewe ukaaga ili uende guest na wanawake. Sikiza basi kwanza. Hapa ningata. Nisikize basi mke wangu. Nisikize bana ningata. Hapa jirani. Nisikize basi bebe. Nisikize basi kwanza. Nisikize basi. Na wewe kelele. Usinye domo kanya manyongeza. Kelele. Katafute mkorogo huko ujichubue. Zurula na dude lote ili mee huko kote huko na zurula la. Jana tuzurula na madude, so dude moja, madude matano. Ndio unajidanganya. Wewe mtu mzima mda wako ushaisha. Hapa mjini utakii, katafuta sehemu ya kukaa. Eti na wewe una kundi. Una kundi hili? Ili nalo kundi. Wewe tena unapokuja kusuta wanavaa madera. Halo! Kungulu kaka ndenge. Ah, alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we. Nafanya kazi kwa sababu. Subiri basi. Subiri yashime fata mtu wako. Mimi ni shemeji yako. Mikono yangu ilivyokuwa michafu. Jo. Mimi ndizi staki. Staki ndizi. Mbona unanisikia kwenye jivi? Jivi hili. Mbona unaweka kwenye majivu? Pumbavu, unafikiri yale zinatafuta zinapatikana wapi? Sijinga nini wewe? Sasa unanikaje kwenye majivu? Nikwambia hakuna kwenye majivu yale. Unanichukua bwana. Unaniumiza. Nimekuambia. Sina tafuta hela. Wewe unakula kibwebwa afu unaniambia tu unaninipa.
Wewe ndio unanipa kiboya boya mpumbavu nitakupiga tonge. Sasa kula na ushuzi huo. Mchafuo. Wewe ni daela. Waliwanazi ujue wewe. Waliwanazi, wali ndondo. Sikupendi. Na kumaindi, kama nakutoa mswaki. Niangalie kwewe. Eka. Sasa isikanyagio la choni? Naomba. Nini? Naomba wewe kaka. Naomba. Sikupendi. Anyway, sikupendi wewe. Mbuli kipupwe. Vipi bwana? Ah, salama. Bwana kamkanyaga paka. Kamkanyaga paka? Ah, ya paka nusu nusu afya hapo. Hapa hapa? Ah, wewe ulikuwa wapi bwana? Niambie bwana. Sasa ilikuja ambulance labda kubeba maumivu yale yanaitwa maujiano. Sio maujiano bwana, maututi. Mm. Sio maututi, maji majeruhi. Eh. Sawa sawa. Mimi bwana niko hapa napita pita namtafuta mke wangu. Nimempigia simu mke wangu hapatikani. Nimemgoogle mke wangu hapatikani, simuoni Google. Basi ndo nazunguka zunguka, labda kapata ugonjwa kizunguzungu kaanguka. Ndo nazunguka zunguka umetani niweze nimuone mke wangu, labda kama kaanguka nimbebe nimrudishe nyumbani. Lakini kusema ukweli mimi nimeumia sana. Mke wangu namtafuta na sijui wapi alipo, na sijui nitampata wapi mke wangu. Basi nahangaika tu hapa unavyoniona ndugu yangu. Balabala. Sio balabala, mke wangu ndo nampenda. Ata. Sasa mimi kwenye ukweli lazima niuseme. Ni kweli, na ukweli unamweka mtu huru. Ukweli unamweka mtu sehemu yoyote ambayo anaweza kufika na akafanya mambo yake. Bila kuwa mkweli huwezi kuwa huru. Eh. Barabara, barabara kabisa. Sasa macho yakiona, mdomo ukisema kuna makosa. Ndio maana kuna taarabu ya Patricia Hill aliimba ile macho yanacheka kwa ngwangwa, moyo unalia. Macho yanacheka. Moyo unalia kwa mbangwa. Ndio. Sasa hapa kuna vitu vinaendelea. Kipupo wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu. Au unaposema ndugu yangu unakuwa kama unajipendekeza. Sababu wewe ukisema kaka inatosha. Yaani ndugu ni kwamba mimi tumezaliwa tumbo moja. Yaani kama kuna mali unavyosema ndugu ni kwamba na wewe uwepo kwenye ulisi. Kwa hiyo tuseme tu kaka, yaani kama ukaka binamu. Ndio. Eh. Sasa hapa kuna vitu vinaendelea. Ni kweli. Ni kweli. Kuna watu wanakuzunguka kwa nyuma hujui. Nazungukwa. Kuna watu wanakufanyia mambo tofauti tofauti kwa nyuma hujui. Wananzunguka yani nikiwa hapa kisogo wananzunguka. Sasa macho yangu mawili. Maana kuniambia umemgugu hajaguguka. Sasa watu wanamgugukia. Umeona? Nimemkuta shemeji huyu huyu. Anakufanyia matendo ambayo hayastahili. Yaani mimi katika kitu kitaka kuniambia, ukitaka kujua ugomvi wa Masai, mnyang'anye panga au shuka lake lile au mnyang'anye ile fimbo. Na ukitaka kujua ugomvi wa wasanii wa muziki au Bongo Movie, mnyang'anye kopola wevu. Ndio utajua yeye uko rafiki yake uko vipi. Sasa hapo kuna vitu vinaendelea kaka. Watu wanafanya mambo yao. Shemeji huyu nimemkuta na jitu hilo. Lina gari. Wanapiga na mafufu. Yani umemuona kabisa mke wangu mtu anamchukua anam... Wee. Unayofanya Mungu mwenyewe apendi. Mungu mwenyewe anakataza unanibusu. Lakini shemeji anafanya yake. Anatoka na jitu lina gari. Jitu lina mapisa, lina mbusu, lina kusaliti. Sasa wewe unavyompenda kweli shemeji kweli? Unajua wewe unavyozungumza mimi sijakuelewa vizuri. Wewe umemwona mke wangu yuko na mtu anambusu. Ni au nimesikia vibaya? Kwa sababu hapa ninapokana na labda nimesikia vibaya, sijakuelewa vizuri. Sasa kama una masikio yako yanachenga, tikisha antena vizuri. Nakwambia shemeji huyu. Watu wanachakachua. Umemwonea wapi? Sasa hivi anatoa feki.
Umemwona wapi? Ah baba bwana kwa mzee maji madenge hapa. Sasa huko unaenda wapi huko sipo huko? Wapi? Li jamaa. Usiende huko. Huko sipo huko. Ni wapi sasa? Huko sipo bwana. Ni wapi? Wewe umemwona wapi? Huko sipo. Umemwona wapi? Nilimuona mtaa wakati hapo. Sema sasa hivi ashaondoka na ligari. Mwai baba, mwai. Wakipupwe. Watu wanachakachua baba. Nilikuwa naenda wapi? Ni huku wewe. Uzo ugunduaga saa nani? Akajua sezi saa moja, saa mbili ya asubuhi mara saa moja usiku kiza kimeingia. Wewe kuzima. Wewe kuwaka. Ndio. Shogani kaiwa. Ukae wapi bwana na wewe sema mwenyewe iko wapi kukaa wote hii? Wewe unapenda mtelemko kila kitu mtelemko tu. Hii nasema kukaa mtu mmoja ile dudu la kuwekea nyanya. Anatakiwa kae mtu mwepesi mwepesi kidogo. Mimi ndo nimekaa sasa. Wewe unataka ukae hapa unakaa ili iweje? Kwa wewe bonge nyanya. Mimi nyanya, bonge nyanya, masalo. Nyanya masalo. Eh. Mwepesi. Mwepesi. Ndio maana naweza kukaa hapa na ile kuvunjika. Sasa wewe mnene unakula bure, unalala bure, unanenepeana na uzito wako. Ukikalia hichi kibao unaweza kukivunja. Lakini poa tuachane na wewe. Mimi kitu ambacho nimekuja kukushtakia shemeji yangu kwa sababu mimi nakumbuka siku ya ndoa wewe ndio ulionioozesha. Nilikuozesha vipi? Nilikufundika. Sio kunifundika ni unilioza. Umetoa funza. Sio funza. Yaani sasa nimekuozesha vipi? Umeoza wewe hapo. Yaani tuseme tulilete ile neno kwenye Kiingereza. Yaani wewe ni melody. Umeni melody mimi. Ah, yaani kukufungisha ndoa. Eh. Sasa sio melody. Melody. Ni married. Melody. Married. Melody. Swaga married. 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 Yeah. Yeah. Sasa tuachane na hayo. Mimi kitu ambacho kinachoniuma bwana shemeji ni kwamba dada yako imefikia hatua huu ni udhalilishaji wa kijinsia. Na ni unyanyasaji na ni unyanyapaliaji. Kwa sababu haiwezekani toka asubuhi ameniaga kwamba anaenda sokoni. Masaa manne yuko sokoni. Mimi nimemfuatilia masoko yote. Nimeenda soko la Tandale, nikaenda soko la Mwananyamala, nimerudi nikaja kuzunguka soko hili la uwanja afisi. Nimetoka uwanja afisi nimekuja kwa Macheni Kimboka, nimezunguka Buguruni kote dadako mimi sijamuona. Lakini nakuja kupewa taarifa ambayo imenisikitisha katika hati, katika roho yangu mimi ni kwamba dadako nimeambiwa kwamba ametoka na mwanamume mwenye gari. Kweli dadako anatoka na mtu mwenye gari? Gari kabisa jim, gari mtu anana. Dada yako ananisaliti mimi namna hiyo. Mimi nikasema nije nikushtakie wewe shemeji yangu kwa sababu wewe uko upande wa kikeni. Unaambiwa kwamba alompenda dada ndio mume wake dada huyo kwamba wewe anakuwa ni shemeji. Kwa hiyo ni shemeji yangu, mimi ni mume wa dada yako. Kwa hiyo wewe ni upande wa kikeni. Na tukija katika mila zetu za Kitanzania ni wewe ni kama mke. Ni mke. Unatakiwa wewe ushukuru kwa sababu wewe upo tu zebwe. Ndio maana mwenzako amechukua jukumu la kwenda kutafuta mtu mwingine. Wewe upo tu, huna nguvu za kiume za kufanya kazi kama mwanaume ukaleta hela nyumbani. Wewe unasubiri upikiwe ule ulale, kazi yako kunenepa hadi joto la mundani linavongezeka kutokana na mrundiko wako wewe. Mimi nimesimama upande wa dini. Mimi naangalia dini inavyosema. Mwanamume kazi yake ni kutengeneza familia. Lata, ni watoto tu. Unamfuja. Ni mfuja yeye kaniki. Hii itakuja kukuletea wewe maradhi ya kichwa. Utakonda. Sasa kikubwa ambacho mimi nakushauri. Ama. Sasa niame niende wapi? Kwa makazi mapya? Sasa duniani kuna makazi mapya jamani? Duniani kuna makazi mapya? Wezebo kweli makazi mapya. Majengo juu kule hakuna majumba mapya. Majoe. Kinyelezi kule watu wanajenga kule bati la msauzi. Yale ndo makazi mapya. Sasa na wewe jiongeze tafuta makazi mapya. Hapa kufai. Nakwambia kweli. Sasa mimi nimekuwa. Kwa hiyo umefurahia shemeji yako alivyokuwa na dada yako alivyokuwa na mume mwenye gari? Heshima kwanza. Yaani mtoto ukimwambia dada yako sasa tembea na bwana mwenye gari una yes ndio anatembea naye mwenye gari lakini dadangu sasa anatembea na kuzima. Hamna kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Ni familia na watoto. Mwanamke anataka malazi bora. Malezi, kupetiwa. Avae, apendeze, ale, ashine. Sasa wewe hivyo vitu vyote umfanyii. Kapata mwanaume mwenzake. Mwanaume mwenzake mke wako. Amepata mwanamume mwingine ambaye ana hela zake, ana gari. Muda wote akizungushwa na gari. Hata wewe mwenyewe ukitaka kupakiwa kwenye lile gari, yule bwana ana lomba, anakuweka tu nyuma. Yaani mimi naikuwa nyuma. Wewe unawekwa mke wako sasa. Yeye mwenyewe atakaye kukaa mbele.
Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma na kaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza kukaa kwa nyuma vile vile. Ni si kitonga unashika kitonga tu. Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unae kwa nyuma. Wewe mimi si wewe si kwa nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijae kupanda lile gari. Tunaongeaga tu nje hivi different kama conference kwenye set mirror. Unaongelea kwenye set mirror? Kwenye set mirror. Au kwenye simu wakati mwingine. Yalikuwa ni gari yenyewe na gani? Asti. Nini? Asti. So asti bwana. IST. Asti. Asti hiyo ndio. Ndio sio unajua magari ya kizungu. So ya kizungu gari ya kijapani ile. Unanitanishaye? Kwa sababu mimi ndio msaada wako wa mwisho. Sasa kama kuna msaada mwingine alafu huo msaada unaunyanyasa, yani unakwambia vitu bado unikubalia tu hivyo wewe nimekwambia asti sema ndio asti si fresh. Kwani kajua nani? Kuna ugali ndani. Nini? Ndani kuna chakula. Ndani kuna chakula. Mjinga wewe. Ndio ulichobakia tu hapa eti wewe hamna chakula, hamna sauce. Ukae uzurule zurule huko. Ndio maana wenzako wamekuchukulia wamechukua mtu ndani. Fresh. Wewe upo tu. Lala. Kazi yako wewe kushusha tu mizigo. Jaza choo baba hicho. Mjinga wa Eli. Ukakamwe mwewe bwana. Mtu bado una mwanaume mwanaume mwingine kachukua mkeo. Bado tu unang'ang'ania huko ndani. Unang'ang'ania nini? Si uondoke. Au unataka uwepo kwenye mgao? Ushaona kwa sababu tumebaki wawili unataka naye kwenye mgao uwepo. Ondoka, tukiuza tunagana sio. Wewe unataka kula kiraisi eh? Eti kipiga milioni 30 hapo unanyokosi milioni 3. Hakuna. Na kwa mama mwanzo mwisho ndio hakikisha unaondoka. Tumbo tumbo. Mchana wote mnajifungia mlango ndo nini? Sio kujifungia mlango, mimi taarifa zako zote ninazo, ulikuwa wapi? Hayo sio masuala kuniuliza. Kwani mnafunga milango sasa hivi? Sio kukuuliza. Nakwambia ukweli, ulikuwa wapi? Ndio nanifokea sasa na kufokea ni mke wangu. Mimi nimepata habari zako mkao. Unafanya ufuska gani? Wenzako walioolewa ufuska wanaenda kufanyia maporini watu waone. Wewe unanifanyia ufuska hapa barabara. Hapo si nikaipikia sawa eh? Wewe mimi sinyoshwe kidogo nitakuzibua. Afu usitaki maneno yako ya ajabu naelewa. Na usifokee bwana. Sio unanifanyia upumbavu. Wewe wezekana unatoka na wanaume mpaka mimi nakuja watu wanakuona ndio nijue kwamba wewe muuni sana, nijue ndio ufuska uliopitiliza au nijue ndio inakuaje. Afu mimi sipendi kunipangia sauti, naelewa. Sitaki unipende sikichwani sawa. Wewe unapita sehemu unakuta kabisa watu wanajua kwamba jamaa mke wake katoka na mwanaume mwingine. Kweli watu wanaja muziki naimba jamani siri ya ndani. Tena naomba usinifokefoke sawa. Wewe mimi sijae kunyoshwa kidole na mtoto wa kike. Nitakutoa meno hayo. Nitakutoa meno mimi ninapokuambia. Nitakuweka uwe kibogoe uone utatongozwa na nani. Na ungeniuliza nimetoka wapi? Sio na mkono. Sina haja ya kuuliza umetoka wapi bwana. Mimi najua ulipotoka au mimi kuongeaongea unavyoona navyoongea kistaarabu unaona mimi mpumbavu bwana. Mimi nimejua umetoka wapi. Ila mimi sitaki sasa hivi mambo ya kupiga na pigana kwa sababu najua kuna haki za wanawake. Lakini mimi nimekasirika tena umeniuzi sana mke wangu. Ah, unaweza kuniambia au kuambia ujinga una? Siwezi kukwambia kwa sababu nikwambia ili iweje. Wewe unanifanyia mambo ya kipumbavu mke wangu. Yaani unanichoka mapema yote. Unakuja mambo mengine ni kukana kuambizana lakini sio vitu kama hivyo. Siri za ndani ilichimavuko kaimba kabisa. Kuchapiwa siri za ndani lakini imekuwa siri ya nje. Watu wote wanajua. Umemaliza? Sio nimemaliza. Mimi nachukia. Tao zinabia habari. Unaongea na mimi unanibetulia betulia macho na kuzibua sasa hivi. Nikwambie kitu. Ah, nisubiri hapo. Nimekusubiri hapo ili wewe. Nataja hapo nataka. Unipe zawadi ya nini? Nimekwambia nisubiri nikupe zawadi. Siwezi kukusubiri na siwezi staki zawadi yoyote. Wewe utoke kwa mabwana zako uniletee mimi zawadi. Wewe unaniona mimi mtoto mdogo, unaniona mpumbavu, unaniona mimi namna gani vipi? Kia nikwambie, kama unaona mimi nakupanda upumbavu au nakudhalilisha ama sikupendi ama nakusaliti, chukua begi lako ondoka kwenu. Begi langu niondoke niende. Nimekwambia hivi, chukua begi lako ondoka kwani nimekuchoka. Mbona mgao usifadhilika wewe? Kile chukufadhili usikii. Kile chukufanya usikii. Nataka zangu kutafuta mbongo wala nipokeapokee ili waje. Nimeshakuvumilia sana, nimekuchoka. Sasa naomba ondoka kwenu. Nimekulisha, nimekaa fanya kazi. Umekaa ndani ufanye kitu chochote tu. Sasa nimetoka mimi kuna kutafuta unaletea jazba. Unajifanya nipanda kichoni, sasa naomba uondoke, nimekuchoka kipumu. Na sababu acha wewe maneno gani unazungumza mbele ya watu namna hii? Vitu vingine vya kukaa ndani tunaongea mimi na wewe. Unaongea naye kuhusu masuala sasa unaongeaje nje hivyo? Unaongeaje nje hivyo? Sasa naomba niambie huyo mpumbavu anakuambia mpumbavu nani? Sasa mimi sio nikisemi hapa uende kumsuta. Mimi nakuwa anakuwa kama swala hili. Si kiogo huyo. Kiogo eh? Sasa nisubiri. Chamota takiona. Si ndio alokuambia? Haya wewe utakuwa mambo ya kike sasa unaenda kumsuta. Si mwambie naomba niajibu mume wangu. Ndio alokuambia? Yeye ndo kanambia. Sasa nisubiri. Unaelewa? Nisubiri hapo hapo. Nikuta ndo umelala.
Basi unavaga mtandio mke wangu. Wewe namna hiyo unavaa, unamsiliza ndani zinaonekana nje, unavaje hivyo bwana? Unaona kuvaa kitenge. Kitenge. Wewe unavaa nguo za kulalia unatoka nazo nje. Si mavazi hayo kabisa, mavazi yanaonekana kabisa. Mavazi ya kuogelea wewe unavaa, unatembea nao barabarani mavazi ya kuogelea. Mtu anakaa anajua kabisa, mtu mpaka anajua siri yako ya ndani, kwa ndani kuna nguo gani? Sikuelewa hivyo mimi. Sikuelewa hivyo. Salama tu, salama tu, mimi mwenye single boy, sina demu mimeza. Sina demu mime kitambo. Nakuuliza hivi Kiogo yupo? Ha? Kiogo yupo? Nasemaje? Kiogo yupo? Awauzi hapa, yo miogo yu nosema. Yo miogo hapa awauzi. Miogo Tandale. Tandale uwe soko kubwa pale Tandale, Andalaini pale Andalaini. Ukifika Andalaini, soko la Tandale pale ndo wanauza yu miogo. Miogo obvious, incha. Kwa hiyo samu tu, haa. Mie samu, unioni. Mie samu sana, hani mimi kwa hiyo samu. Haa, wewe. Mwenye mazese nzima, hani. Mazese shidele yote, wanyo anelewa Tandale. Virasi. Mwenye wakifiko, virasi kapita sa hivi hapa. Hivu unanisikia, ama nifanya makusuni. Nakuliza Kiogo yupo. Haa? Nakuliza Kiogo yupo. Unasimaje? Wewe, sinitua ujingaku, nakuliza Kiogo yupo. Haa, shakuelewa. Mime. Mimi naitwa virus. Dudu mmoja ni virus kata. Nimekata. Lakini nikombe. Na wewe nilikula kutafuta wewe. Naomba uje mwenyewe. Kiogo nakwambia naomba utoke huko ndani, sawa? Sasa sina. Uje mwenyewe. Na maana sasa mimi unitaki unamtaka huyo eh. Huyo ni ngozi zote na sofa za kwango. Yaani ngozi na sofa zote za kwango. Mimi ndo nisamo. Chana naye. Baba, anasemaje? Nasemaje? Huyu anasemaje? Akapenda flagi. Kapenda. Kaja hapa, unajua, kaniona mwenyewe toka kule, unajua nimekula mambo yangu. Ona hey, toto handsome boy. Yaani mimi handsome boy ni mama yangu, mama Abdul. Aliponizaa mwenyewe kama mwanangu ungekuwa, utakamata. Kaja tena niambia nakupenda, akapenda fresh, mimi mwenyewe single boy. Leto jichenga. Anakwambia hivi. Eh? Uende. Nasemaje? Uende nyumbani. Uje ndani. Acha bali zako. Kanipenda mimi, nje kupenda wewe. Wewe vipi? Uya hapa kaja hapa kanipenda mimi, kasimika miziki hapa. Kanipenda insha, nje kupenda wewe vipi? Hapo. Sogea unaupenda shobo tu. Kwa zingine bahati za watu. Afu dada kama unatamaa unapenda mabwana chagua moja. Inshallah. Hata nyimbo zinaimba chagua moja. Inshallah penda tumie nsamu na mshobokea huyo. Huyu mfupi kwanza mbegu yake huyo mfupi. Kiza mtoto amekuwa jeba. Inshallah. Tushimiane bwana, tushimiane. Kia nikwambie wewe. Kiogo nakwambia sipi nikwambie kitu. Tena wewe nilikula kutafuta sana. Hivi siri zangu mimi, mambo yangu mimi wewe nakuhusu nini? Nauliza nakuhusu nini? Kilichotoa hapo kwa tangu la zako kumfuata mume wangu amuliza kitu gani? Mimi huyo. Kumbe naongea na nani hapa? Sijasema chochote mimi, sijui chochote mimi. Sasa sikia nikwambie. Ukinikuta katika mambo yangu hayakuhusu. Unihusu kiumeni wala unihusu kiukeni. Kwa niache usinifuatilie. Nitakupoteza Kiogo, sawa? Sitaki masiala. Nakuahidi nitakufanya kitu kibaya. Unaharibu tena Kiogo jamani, Kiogo mwenyewe mimi kidogo dogo. Nitakupoteza. Ukinipoteza si watanitafuta kwenye misikiti, watanitangaza watu. Mimi sijui chochote masikini ya Mungu, unanihukumu bure. Unajua mambo kipavu sipendi. Kama umekosa kazi ya kufanya, chukua kiombo unyoe hizi nywele zako, sawa? Kunifuatilia sipendi, sawa? Hivi hata kama ukiona sema wewe inakuhusu nini nauliza? Inakuhusu nini? Mimi nimekuona wewe wapi? Eh? Sijui
sijui mimi kilichoendelea. Unakuja, unawaka, unakutana na mitandao iko tofauti, ukutiga, ukuvoda, inaingiliana, haielewani. Mimi kuna kitu gani nimefanya kiogo mimi? Ifuwa nikwame kitu, unataka nikwame shemli. Unataka nikwame shemli. Ujue kiogo mimi mtu mbaya sana, umeelewa? Ninaweza kufanya kitu chochote kile kwa watu wote. Sasa nikwambie kitu, unaona yule mtu unakutana naye, yule ni mtu mbaya sana. Ninaweza kukuharibia maisha yako. Sasa endelea kutoa siri zangu za nje. Endelea kukuta kila mtu kumtoa siri zangu. Nitakumaliza kiogo. Mimi kama nimekukuta, sijasema chochote. Umwambia nini mume wangu wewe? Umemwambia nini? Wewe inakuhusu nini? Kiogo mimi nimesema kwa mumeo. Hata sio mimi sijasema. Nilivyomwambia hii ni tamthilia, hii ni movie ya Bongo Movie bwana, wanaite gospel wa Bongo Hip Hop. Wametoa tamthilia mpya inaitwa Usaliti. Sasa sikia nikwambie kitu. Nakupa siku hizi tatu za kujifikiria. Utaachana mambo yangu au utaenda kunifuatia? La sivyo utakuwa cha mtema. Mimi sijasema. Bwana 50 100 50 50. Mimi sijasema uongo. Mimi sijasema uongo. Mimi nimefikisha habari za muhusika. Ni ukweli. Nataka tutukoane. Yaani shemeji Nuru, kitu ambacho mimi kimeniuma kabisa kwenye mtima, kwenye my blood, ni kumnyanyasa mdogo wangu Kipupwe. Haiwezekani wewe unamnyanyasa mpaka anafikia hatua ndugu zake sisi tunashindwa kuelewa kabisa. You are hate, una roho mbaya. I hate you, shemeji. Tena vizuri sana ulivyokuja. Maana ndugu yako simpendi, simhitaji, simtaki, nimemchoka. Kani anakuwa yule? Hey. Kuningangania kama yule inahusu nini? Yes, haniusiki umeni wala kikeni. Ananingani anakwao? Nuru, shemeji Nuru, leo hii ndio unasema Kipupwe hanihusu kikeni, hanihusu kiumeni, hanihusu KCMK. Nuru wewe. Siwezi kuwa na mwanamume ambaye sio kuwa na hela. Kwanza nimepata bwana mzuri mwenye hela zake na babu mjini, mababu bibi eh. Sawa? Simtaki, mwambie anikome kunifuatilia, simtaki. Tena uje kumchukua vizuri sana. Tena akiningangania nitakuja kumwekea sumu. Sumu. Wait. Sumu? Eh. Wow. Hiyo sumu unaotaka kuweka wewe ni ya panya au ni ya kuku? Ha, bwana tenge kwa ya kuku. Namwekea panya afilie mbali. Eh, tena uje kumchukua mimi, nimemchoka, simpendi, simhitaji. Mbona mwingine usokuwa na hela? Kazi kula na kulala, mimi wa nini? Atanisaidia nini yule? Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo? Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mbona mwingine usokuwa na hela? Mimi ndo mwangana mwanamume usokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma. Kwa nini mimi yule? Unaambiaje siku zote mlala hoi hana likizo? Kwa hiyo usiseme hana gari, hana nini? Sikutegemea kabisa kwa jinsi nilivyokuwa na kuthamini. Wote tumetoka kijiji kimoja cha Marumbo. Wote sisi tumetoka jimbo la Kisarawe. Leo hii bwana Kingwendu ananifanyia hivyo. Mimi nilikuwa nasikia maneno kwa watu kwamba bwana Kingwendu anatoka na mkeo, nikawa siamini kwa jinsi nilivyokuwa na kuthamini. Nikiwa na tatizo nakuja na kushtakia. Leo hii unakuja unanisaliti bwana Kingwendu. Hata wewe puzi umeotaka mwenyewe. Na kama ujinga umeufanya wewe mwenyewe. Wewe bwana mdogo umepewa mke. Maana kupewa mke ni nini? Lazima mke anataka kuvaa, mke anataka kupendeza, mke anataka kula vizuri anenepe. Tafuta kazi. Wewe upo upo kama zindiko, mara uko huku vijiweni, mara uko huku koko. Atakosa mke kukukimbia? Atakosa mke kukukimbia? Ah, mimi ndo maana nimekufuata bwana Kingwendu. Nisaidie basi, muache mke wangu. Muache mke wangu. Mimi wewe hujui mke wangu mimi nampenda kiasi gani. Hujui mimi namlavu vipi mke wangu mimi. Nisaidie na kuomba kama mkubwa wangu, naomba unisaidie. Uniachie mimi mke wangu. Mwambie mkeo, muache ule bwana. Yaani mkeo aniache mimi. Mimi sio nimwache mkeo. Kwa sababu mkeo ameravu. Mimi ni bonge la nsamboya, amenipenda kwa sababu ndo hizo nsamboya hizo bwana. Haribini na maisha na namwezesha. Hausa bwana, namwezesha, anachokitaka, no problem nampa. Hasa wewe umekaa kama zindiko, umeingilia huko, umetokea huko, kazi una. Hey bwana, wacha tupate raha duniani. Basi wewe fanya hivi, wewe basi nisaidie mimi hapa. Nisaidie mimi, acha kumsaidia mke wangu. Hizo pesa unazopa mke wangu, nipe mimi. Ushaonaga wapi mwanamume akamuonga mwanamume mwenzake? Ushaonaga hivyo vitu? Yaani mwanamume ni kuongea wewe mwanamume bila kazi. Wewe ni kupenda kwa kazi gani? Kwa issue ipi? Basi mimi nitakuja kukupigia hata kiwi bwana Kingwendu. Unipe tu ili mradi hiyo pesa na mimi niweze kupata riziki kidogo bwana Kingwendu. Ngoja nikwambie kitu. Mimi ninao uwezo wa kukusaidia. Ili uepukane na ukapela huu, uepukane na kukimbiwa na mademu wakali. Sawa? Nitakusaidia vipi ujue?
omba Mungu. Nitapolichukua jimbo la Kisarawe, basi mimi nitakusaidia, nitakuwa pale mbunge kama kawaida, no problem. Nitakusaidia. Nitacheki kama una elimu ya kiasi gani ama ni msanii. Kama ni msanii basi nitakuwezesha kisanii sanii na utaibuka tu. Sasa mimi na elimu ni mambo ya jimbo na nabii wa jimbo, mimi na elimu gani? Hakuna haya mazingira tu ya uswahilini bwana. Wewe nimebunga lazima nijeheshimie bwana. Nikiwa takibu bungeni unafii nitaongea sauti nye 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 nye, hakuna. Lazima nibungeni natulia mheshimiwa spika kwa heshima na taadhima. Na mambo mengi yanaendelea. Ndio mambo ninavyotakiwa. Sasa unakaa bungeni bwana, mheshimiwa spika atakuelewa nani? Pale sio sehemu ya kuchekesha, pale ni sehemu ya kutetea wananchi. Hasa la msingi nikichukua jimbo bwana mdogo nitakusaidia. Lakini swala la kumwacha mkeo mimi sina. Basi mimi hata kama ukikiwa na kitengo, kwa sababu wabunge wengi weupe, mimi niwe nakupaka kalolite na kuchukua na kuweka chumbani na kupiga kalolite unakuwa msafi. Mweone. Wewe ni mwemopa mimi wa Bongo Flava. Mimi siimbi Bongo Flava wewe. Mimi sio Bongo Flava, ni mwemopa mimi heshima yote niliyokuwa nayo. Mtu mzima nipake kalolite wewe mtoto wewe. Tuheshimiane. Hono na mede monde labda ukishaimba yo unaimba. Ukilala la la salama. Ukumbatie mito yako, mimi nikumbatie mito na wazimu. Jiangalie maisha, mimi mtu mzima siwezi kupaka kalolite. Nitakupa hata kati ya kufagia fagia wewe. Sawa? Ofisini kwangu nitakulipa 800 kwa mwezi. Kuna nini tena? Mlinzi gani analipa 800 kwa mwezi? Fagia ofisi na kulipa 800 kwa mwezi, sawa? Mwambie mkeo niache. Sio mimi nimwache mkeo, sawa? Umeelewa? Kiukweli ulichokifanya umeni fedhehesha, umenidhalilisha, mimi wakutukanwa. Mbele za watu natukanwa, mimi naambiwa mtoto wa kike. Mimi. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje yani labda nijue? Ufanye nini? Nilikwambia ukamwambie mimi mke huyu. Kwa hiyo wewe kwa akili zako ulifikiri yale maneno utanambia mke wangu sitamwambia. Nimemwambia mke wangu na nimemkanya na nimempiga sana makofi. Mimi sipendi mambo ya kijinga. Sipendi ujinga mimi. We vipi bwana? Hapo unanifanya nithibitishe kwamba wewe unaumwa. Mimi naumwa. Unaumwa ugonjwa. Mimi naumwa ugonjwa. Hey, ugonjwa gani? Wa kupenda. Usikae ukajua utakuja kuniambia kitu nichukie, mimi sichukii. Kwa hiyo kwa akili yako ulivyoita habari za mke wangu ndo nimwache mke wangu. Haya, nikishamwacha mke wangu wewe ulitaka uchukue nafasi. Nafasi yake ukave wewe. Sikitokea nafasi. Unakava nafasi? Nafava nafani. Wewe, usiniletee ujinga wako mimi, na ukiwa na habari zako usiniletee. Wewe mwanamume mzima unaacha kwenda kufanya kazi, unakuja unachunguza chunguza mambo yake za watu. Wewe una akili wewe. Sasa ulituma ukamwambia yule. Mimi sikasiriki mwanzako. Mimi sina nyongo nyongongo mimi. Unaona sina nyongo. Nyongo yangu mimi nimeuza India, mamake Sharukani alikuwa na ugonjwa wa moyo. Nikachukua nyongo yake ikazungushiwa nje kama laba bendi. Una nyongo? Sina. Una nyongo iko wapi? Sina nyongo. Unanionyesha mimi manyoya? Unanionyesha mimi manyoya? Mimi mtu muhindi. Mama, nilishika ndani naongeza vitu. Muongo, umeenda lini India wewe? Lini umeenda? Wewe mtoto mchele mchele. Nakwambia utabaki kwa zoba. Watoto kama nyinyi ndio yule mwanamuziki wa Manzese anawatafuta. Hale mtoto mchele mchele ndio kama nyinyi. Ndakupeleka Manzese. Na watu watakupigia sana, sitakwambia chochote mimi. Sina nyongo. Nyongo unayo sima. Sijui kukasirika mimi. Wewe zoba. Mimi zoba kweli. Ndio wewe zoba. Mimi bigi zoba. Na ndio utakuwa bushoke hivyo hivyo. Mimi sio bushoke, mimi hadi Alikiba. Mwanamke kwanza si bora niwe bushoke niimbe muziki. Mwanamke anatoka na kwambia unaenda kumwambia unaumwa wewe. Naumwa ndio kaniletee dawa. Kuangalia vile sitakwambia mambo mengine. Na usiniambie. Kwanza ulivyokaa hapa nilikuwa nasikia harufu ya beberu. Nikajua naongea na beberu kumbe binadamu. Nenda kaoge huko muda wako. Wakuniletea mimi maneno kaoge bwege wewe. Wewe mwanamume mzima unakuja unazungumza mambo ya watu. Toka zako hapa. Mjinga wa heli wewe, jinga la kuni, jinga la mkaa. Pumbavu. Nyinyi ndo wale Ushelewa washikaji zangu, mimi kila siku naambia sisi vijana maisha ni magumu. Kwa hiyo unapotaka kuoa unatakiwa uangalie mwanamke nao kwao kidogo kuwe na uwezo. Ushelewa bwana. Kwa mfano mimi mwenzenu sasa hivi mwenzenu hata nisipokuwa na kazi naishi vizuri, mke wangu ananipenda, kakake ananipenda, shemeji yangu ana uwezo yule anaenda anajitafutia riziki, analeta nyumbani mimi nakula, kazi yangu ni kupiga mswaki, kulala. Wewe gonga ulimbo, mwanamke nao kwao gonga ulimbo. Sasa kifupwe, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Ina maana yule mke wako mara nyingi unakuona upo naye. Yes. Ina maana wewe familia yako iko vipi? Na hela kweli unavyoona naye? Na inakusaidia. Familia everything pale mboga draft. Pale mimi napiga mchele nazi kuanzia asubuhi hadi jioni. Wanani appreciate yani. Yaani kama yule shemeji yangu ananipenda kinoma yani. Umesikia? Ile game la jana ile mlosemele hapo lile. Ah!
Wewe jamaa ule mpira alivyoweka hapa. Ah, Virasi subiri kwanza. Wewe unaongelea vitu ambavyo havipo. Hapa tunaongelea kuhusu maisha. Mtu anapotaka yani, kuoa angalie familia yake. Na mimi ndo maana nasema hivi. Mimi yule mke wangu kusema kweli ananipenda. Kakati anaenda anabeba magunia huko anafanya kazi, analeta hela nyumbani mimi nakula bure tu. Na kwa mfano mimi shemeji yangu nafikia tu analia kabisa anasema, "Shemeji, ukimwacha dada shemeji mimi nitajinyonga shemeji. Shemeji usimwache dada. Shemeji mimi." Yaani shemeji yangu ananipenda kuliko dada yake anavyonipenda yeye. Kweli kabisa. Na pale nyumbani shemeji yangu ana uwezo. Shemeji yangu ana uwezo bwana. Yule anajimudu bwana. Mimi nifanye kazi ya nini wakati shemeji yangu ana hela bwana? Kwa mfano sisi pale nyumbani tuna uwezo gani kwa nyumba ile ambayo tumepiga tofali za njanja hata chupinga tujapiga? Kuna uwezo gani pale? Kuna dirisha lako? Kuna IC pale ndani? Unakaa na marafiki zako waone mnajadiliana kabisa, tena unajisifia kabisa. Ah, shemeji yangu mimi mwenyewe anipenda kuliko hata eh dadangu anavyonipenda, dadake anavyonipenda. Wewe kweli nakupenda kwa kitu gani hasa? Wewe naye nakuaje vitu vingine, wewe na adabu kidogo bwana. Nini? Mimi si mume wa dada yako bwana. Kama namhudumia mimi hapa binafsi namhudumia mdogo wangu na wewe pia nakuhudumia. Itakapofikia kipindi nitamwambia dadangu nitongozee huyu mume wako niwe naye kwa sababu anapenda sana Dezo. Kausha tujuane. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza Dezo kwanza sahau. Dezo kwanza sahau. Wewe huwezi kuongea maneno haya mimi rafiki yangu huyu. Vizuri mbona dakia? Unanijua? Hata kama nakujua. Wewe unataka kushibule kwangu? Hapana, sina maana hiyo. Hizo dharau unaongea. Basi niache. Wewe unaje unakujaje kujitangazia wewe pale unaishi bure? Mimi nakupenda. Mimi nakupenda wewe. Semeje, kuna vile vingine sio vya kuzalisha. Sio vya kuzalisha, nakwambia kwa wewe unakaje unaongea hapo unasema eti mimi hapa eti unatano nibania sauti eti. Eh, semeje siondoke na mimi nakupenda wewe. Ah, sasa unavyoongea hapo unakaa unanikolomea bwana. Wewe unakolomea nitakuchapa. So wewe mchape na mume wa dadako? Baba, sikiza mambo kitu moja. Usiwe mjinga wewe. Usiwe mjinga. Ukikaa na wenzako jaribu kuzungumza vitu ambavyo vinaleta maendeleo katika maisha yako. Lakini mwanaume mwenzangu una midevu kabisa unajisifia mimi pale nakula bure na wala bure wewe. Nakwambia kabisa mwisho wa siku hizo kula bure kwako utakuja kupewa bure. Kweli mimi nakwambia. Kama mimi pale nipo naamlisha mke wangu nani dadangu, shere mzuri. Nakulisha pia na wewe. Kwa hiyo wewe pia kama dadangu katika ile nyumba. Wewe uko upande wa kikeni. Ndio mimi niko upande wa kikeni. Ndio. Ila nikwambia kitu kimoja. Sasa hivi notice sio mpaka kwamba eti anapewa tu mpangaji. Notice anaweza kupewa hata mtu yoyote ambaye anazingua katika kitengo chochote kwa sababu nao ni digital, sio tena analog na kuchana. Notice inaweza kutoka sasa mpaka kwa mume. Wewe kitabu gani? Nini? Kitabu gani ambacho kinaweza kunipa mimi notice? Kitabu gani? Kitabu cha Kiswahili. Kiswahili kipi? Kwenye sungura sizitaki mbichi hizi. Ukichoka unasema sitaki. Na mimi nishachoka ndio maana nasema sitaki. Mimi nakutaka bado. Kumbavu nini? Unanitaka mimi wewe? Wewe si shemeji yangu. Kwani mimi kukutaka shemeji yangu? Mimi sikutaki. Mimi nataka bado wewe na jiandae kuitwa mjomba. Ah, niitwe mjomba mimi. Sasa baba, ngombe kitu kimoja. Pale nyumbani upaone kama kituo cha polisi. Nakwambia kabisa baba, huyu pale mimi ndo namlisha. Hanuno kitu. Yeye kazi yake ni kulala na kula. Unasemaje? Na? Unasemaje? Nakwambiaje huyu kula kwangu eh. Sasa yeye kama mnataka hapo ugombe. Goma mbili, hapa nachukua mchanga, unaputa eh. Anaputa huyo. Goma mbili mtu gati tu hapa. Unasemaje bwana? Eh, ita! Uona kana anavuta bangi. Ah? Huyu bangi. Kweli mimi nakwambia. Na maana nakwambiaga wewe kila siku nikikuangaliaga sometime unakuja unasinzia unafanya hivi. Bangi. Imeandikwa mwanamume atatafuta kwa jasho. Lakini wewe utavuti kwa jasho umekaa unalao na nenepeana. Nyinyi mnamjua alikopo hivi huyu? Ha? Hamna. Wewe unamjua alikopo hivi huyu? Unasema haja? Nini? Pensa. Pensa. Putane tu hapo puta, puta, puta. Kama vile kati. Cha. Cha. Ukiagiliza kumbaka unakuwa na utabaki. Ha? Asema haja. Na wewe jiandae kuitwa mjomba. Jiandae kama hujafika kinanga. Unaanza jiandae kwangu. Sikiliza mwanangu, yale maneno atakunekaa yameandikwa. Wewe yule simsikilizo wala nini. Wewe kwa sababu yule mwanamke ushapendana naye, basi endeleze ni mapenzi yenu. Afunema. Wewe mwanangu kama umeelewa yani jinsi unavyozungumza. Wewe. Yani, hamna mimi sijaelewa niko sahihi. Wewe umeelewa. Hamna. Hebu nyosha mkono mmoja juu. Mkono mmoja juu. Mwanangu, nimekuita hapa nataka niku mweleko wako uonekane. Kila siku mndani umekaa, unakula, unaenda chooni. Yaani ueleweki upo upo tu kazi ufanyi.
huduma kama mwanaume haitoki. Unachokifanya hakijulikani. Yaani mambo yako unafanya ovyo ovyo. Sikuelewi. Mimi nishachoka mwanzio. Mimi ni mwanamke nahitaji kuhudumiwa. Nahitaji vitu vizuri. Mimi mwenyewe pia mwanamume nahitaji pia kuhudumiwa kama wewe. Kwa nafikiri mimi napenda kuvaa mabugarua. Basi manguo alikuwa anavaa male mpepe kale haya. Leo hii navaa mimi manguo ya kuvaa pepe kale navaa mimi haya manguo ya kwasa kwasa. Kweli mke wangu mimi nimekubali. Mimi nilikuwa napata taarifa zako kwa mitaani kwamba mkeo amebadilika. Mkeo amekuwa hana adabu. Mkeo ananyali watu. Anawatukana watu, hajaliwi mtu mzima wala mtoto. Na nikaambiwa maneno mengi kwamba mkeo sasa hivi imefikia hatua hana nidhamu. Na mahakika kweli unaolizungumza ni kweli naamini kwamba mke wangu huna nidhamu. Sasa ulitakaje? Ulitakaje? Sio maneno ya kunambia mimi. Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji kuhudumiwa, nahitaji vitu vizuri. Hivi nafikiri kukaa kwako hivi mimi naelewa nini? Ah, alafu mwanzoni nilikuwa najua kakaangu ananonea. Nilikuwa najua labda hayakupendi au hapendi mapenzi yangu mimi na wewe. Kumbe alikuwa ananijua mimi kwamba naweza nikapotea kama mzigo kwangu. Na uona sasa mzigo, nazidi kunielema. Sasa nimeuchoka, nataka kuitoa mzigo uliokuwa nao. Nimekuchoka. Unaelewa? Tafuta maisha yako, fanya mambo yako. Unaelewa? Hivi unangangania niko kama ndani siuondoke, una kwenu wewe. Eh? Una kwenu. Nimekuchoka mwanangu sitakufanya kazi. Kila siku wewe tu umekaa ndani, sebuleni, chumbani, chooni. Sebuleni, chumbani, chooni. Ndio mambo yako. Ukiamka asubuhi na cha kufanya kula tu. Nimekuchoka sasa baba. Fanya mambo yako. Unaona hapa nilivyokaa hapa? Nakumbuka flashback kipindi ambacho nina hela zangu. Nilivyokuwa nakupeleka Coco Beach. Nakupeleka Gymkhana. Nakupeleka Slipway. Nakupeleka sehemu baby unaenda kula machipsi. Unaenda kula mapiza, unaenda kula mabaga. Ndio ulikuwa unapenda chips yai, lakini iwe kama mtindo wa zege, iwe kama tepwe tepwe. Kwa upendi kachumbari, nakumbuka ulikuwa unapenda tomato tuwaseke kile. Kwa nikusaidiaje? Nakumbuka jinsi ulivyokuwa unakula good time kupitia pesa zangu, lakini leo hii pesa imekata. Ilikuwa zamani sasa hivi. Pesa imekata, alafu sina thamani tena na wewe, yani mimi mwanamume na kuwa kama mwanamke anakuwa kiumbe dhaifu wanaume wangu huonekani. Kwa hiyo wanaume wangu mimi nimekuwa kama wabeberu wanaume ndevu. Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani unavyosema kwamba mimi sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo ndakuniambia mimi nipo kama kitumbua labda mfano wake kwamba akijulikani mbele wapi au nyuma wapi. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama bapa. Yaani mimi sina mbele sasa. Sina mbele wala natembea vipi, nakula vipi, navaje viatu? Odi! Vipi? Safi, habari yako? Sisi hatuna utaratibu wa mtu kuja kuchukua takataka. Mimi sizovitaka bwana. Nimemfuata mimi ndugu yangu. Ndugu yako nani? Kipupwe. Kipupwe ndugu yako wewe? Ndio. Kipupwe,
Kipupwe. Kipupwe. Eh? Una ugeni wako huku. Ugeni wapi bwana? Eh. Uko wapi? Ugeni tena. Huyu bwana huyu. Yuko wapi? Hii shida yako. Jamani. Jamani. Wewe. Jamani. Umeniona. Ah. Ndio mimi. Wewe. Yaani una kichwa kigumu na chepesi wewe. Nimezunguruka. Nimezunguka nikaja nikarenga pale pale. Yaani nimekuelekeza mara moja tu na leo hii umefika. Kabisa. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana ndugu yangu. Umefika bwana. Karibu sana bwana. Asante. Sasa hebu mweke ndani. Mweke ndani. Sasa mzigo peleke ndani na nini? Usikaje kusalimia tu mara moja. Hapa baba utaratibu wa wizi ya kunaga. Mzigo wako unaweka hapo, utazungumza na ndugu yako, ukiondoka unachukua na ukuta hapo hapo. Eh, hey. Ah, huyu ni shemeji yetu. Kumbe shemeji. Mdogo wake mke wangu huyo. Aya. Mkumbatie, mkumbatie. Na utamadu na mkumbatia naga na mwanaume. Ni kuagiana tu. Kuagiana huyo akuage wewe aondoke. Aya. Huyu ni shemeji. Ndio. Huyu ni shemeji yetu. Nina njaa sana. Ah, una njaa? Wewe shemeji, hebu kamletee chakula. Pengine chakula huyo. Ndio. Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe una akili kweli wewe? Wewe mwenyewe unawekwa hapa. Kula, kulala na kila kitu vyote nasimamia mimi juu yangu. Alafu bado tu unaletea na mzigo. Tafuta hela wewe mwenyewe mfukoni. Nenda kamnunulie chips. Akili si unashiba? Ya, kushiba mimi nashiba. Mbona unanizalilisha mbele ya mgeni? Usinichanganye. Mimi hata mlenda anakula. Eh, anakula hata mlenda. Kula. Hana taabu huyo. Kwanza sasa ana unipe mustakabali wa huyu ndugu yako hapa. Ah, huyu bwana. Huyu bwana kaja hapa, utakuwa naye hapa. Yaani utakuwa naye vipi katika shakuwa tayari huyu? Ah, yani wewe utaishi naye hapa. Kwa sababu si yuko peke yake kule nyumbani kama unavyojua huyu kwa nyumbani kule peke yake. Ndio. Ushaelewa bwana. Kwa hiyo nimemleta hapa ili uishi naye. Nakwambiaje? Hilo swala hapa ndani kwangu hakuna. Kujazana jazana hapa kulundikana mimi sitaki kwa sababu wewe peke yako tu unachosha kujaza kile choo. Sasa unakuja kumleta na huyo mwingine ili iweje? Huyo ana kazi gani mjini? Huyu kazi zake kule zilikuwa ni kuokota siso. Siso? Sasa kule sasa hivi watu wanapikia viungo, wapikia supu. Imeisha kabisa hakuna. Kwa hiyo hata hapa akija ataendeleza kazi yake. Sasa ndo mwanzo wa kupotea sufuria, vijiko huko ndani. Kwani mnatumia aluminium? Hatutumii aluminium, hapa ni maximum. Na hili nalozungumza hapa ni minimum. Wewe hapa uondoke, simtaki huyo. Wanaondoka vipi? Nimekwambiaje hata wewe mwenyewe unaweza ukaondoka. Niondoke vipi? Wewe ndio utakuwa. Wewe unanizalilisha mimi mbele ya mgeni. Unizalilisha nini? Hebu toka. Wewe. Mwambie aondoke mgeni wako. Kipupwe vipi? Ah bwana huyu kidogo 50 rasi. Kwa hiyo bwana wewe sikiliza ndugu yangu. Wewe kama vipi wewe aondoka. Nikuchukua wapi tena? Ah, nakupeleka Ubungo. Sasa unapeleka huko jamani na kuweje? Pale Ubungo katika shughuli zako za kuokota sisi pale siko na mabasi yanapata ajali. Ndio. Kwa mabasi yakipata ajali lazima aletwe pale Ubungo mabosi waweze kuyaona. Kwa hiyo akiona yale mabasi wewe ndio pale pale unawaibia sisi, unalichukua basi unalitia kwenye roba unaondoka nalo naenda kulipima. Kwa hiyo wanaacha na funguo. Wanaacha pale funguo sio kubwa kama basi. Kama basi linakuja unaondoka nalo. Na pale unakuwa kaa upo nyumbani. Lakini nilitamani kuishi na wewe kipupu. Ah mimi naishi na mke wangu sasa. Siwezi kuishi na wewe, nafasi ishaje. Mshelewa bwana kaka binamu. Twende. Sasa bwana shemeji. Kwa shemeji. Nimekuita hapa na jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Unajua siku zinavyozidi kwenda naona hali yangu ya uchumi inazidi kuyumba. Kulinganisha na huu mlundikano wa watu katika hii nyumba kidogo pia mimi inachangia kuyumba katika hali ya maisha yangu. Unajua mara ya kwanza mlipokuja nilitegemea hamtokasa. Utakuja hapa nikawagea chumba changu kile mkae. Nikajua ndani ya miezi miwili mwezi mtajipanga afu mwende mkatafute sehemu ya kukaa au labda huyu mpangaji mwingine hapa kodi yake ikiisha aondoke alafu sister ahamie katika chumba chake. Lakini haiko hivyo.
haiko hivyo kabisa, kwa sababu yeye sisi chakodi yake anachukua kama kawaida, na mimi hapa kitega uchumi kingine ambacho nilichokuwa nakitegemea sana katika my life every day ni iko chumba ambacho nyinyi mnakaa. Sasa hivi sichukui kodi, nyinyi mmeendelea kuganda, na sisi kodi yake anachukua kama kawaida na hataki mimi kunipa. Sasa hivi na nyinyi mwe mnalipa kodi au hamtaki kulipa kodi, muame. Tuame vipi yani, sijakuelewa shemeji. Ah, wewe kuna nyumbani kwenu hapo? Jamani, hapa si nyumba ya baba hii. Yeye sister, sawa, mke wako. Hiyo kodi ambayo anachukua hapo, basi muamie sehemu nyingine mkakae, au basi huyo mpangaji aame nyenye mkae. Mimi chuma changu nakitaka nichukue kodi kama kawaida. Yaani sisi tulipe kodi wewe vipi, akati sisi wenyewe kuna ulisi wetu katika hii nyumba. Ulisi gani? Si nyumba ya mzee hiyo, ulisi gani? Hii nyumba ya baba, marehemu baba. Kuna maandishi yako pale? Mimi nasema upande wa kigeni. Na wewe ndio maana mimi nina wasiwasi sana na wewe. Yaani kungangania kwako kote, wewe unalenga uji nyumba kwa masuala ya ulisi. Bwana usiku ninyanyasa. Sio nakunyanyasa, nakwambia kweli. Imani ya dini yenyewe inakwambia unapooa mali ya mke wako ni ya kwako, kwa sababu yeye yuko chini yako. Sasa wewe leo unaniambiaje? Sasa kwetu si unapooa mali yetu iko chini yetu. Iko chini yenu kivipi wakati? Ndio mimi nakwambia sasa. Yule pale hawezi kwenda popote bila mimi. Yule pale hawezi kufanya kitu chochote bila mimi kumruhusu. Yule hata akienda chini nikamwambia usiende, aendi. Amri ya dini inasema hivi. Mbona sokoni naenda peke yake kila siku? Ile mimi mwenyewe tu kupenda, lakini sheria inatakiwa mimi niende mwenyewe sokoni. Ushauri, mbona kuna ile kabila fulani wanaenda sokoni wamevaa misuli, wanaenda yenyewe wanaume sokoni? Ah, sasa wanavaa misuli wenzako wana timing zao. Wanapiga msuli kile kabila, alafu ndani wanakupa na lifuko lao kubwa. Yaani akifika pale anachota anaweka, anachota anaweka. Yule unaona kama anajipigia upepo kumbe analetea vitu. Asa hapa mimi siwezi kuhama. Wewe na madhibi katika. Hapa kodi utatoa baba. Mimi siwezi kutoa kwa sababu wewe angalia hapa, marembaba angekuepo hapa. Marembaba unafikiri angekubali mimi swala kulipa kodi? Mimi siwezi kuondoka hapa. Nyumba babako? Nyumba ya babako? Si baba wa mke wangu, si baba wa mke wangu. Baba wa mke wangu angekuepo hapa mimi ningelipa kodi. Huo si unyanyasaji. Kwa hiyo kafa baba, wewe unatunyanyasa. Mbona unapenda kujipendekeza? Kafa baba, wewe unatunyanyasa. Nitakupiga ujue wewe. Acha ujinga. Hii nyumba ni ya kwetu sisi. Ulisi ni wa kwangu mimi na sister. Basi, wawili tu. Unatunyanyasa vipi? Wewe ukitaka kuamini kwamba hapa mimi nahusika, wewe angalia ulivyo. Niangalie na mimi sasa hivi tunavofanana. Angalia kunyanzi hili, angalia kunyanzi hili, angalia kwa hapa tunavofanana. Tunafanana kabisa. Kama anakuja mtu hapa bila kumwambia kwamba huyu shemeji yangu, mtu hawezi kujua, anaweza kujua mtu na mdogo wake. Alafu unanyanyasa, unanyanyasa vipi bwana? Wewe usininyanyase hivyo bwana. Mimi hapa siwezi kuondoka. Kwanza kuna biashara zako za kifuzi bwana. Hii nyumba ni yetu wote. Sisi wote ni kitu kimoja, tunachukua kwa familia moja. Tumeunganisha sisi. Ni ukoo mmoja. Anapolisi mke wangu na mimi nalisi. Mtaalamu. Eh, baba. Za kazi. Sasa ndugu yangu, kuna kazi moja nilikuwa nataka unisaidie hivi. Hii sio ya kumtia mtu kichaa. Unapenda kuua wewe, sio kuua. Sasa hivi sitaki kuua sasa hivi, kuua sitaki sasa hivi. Hii nataka umshushe tu kitu kidogo. Kama cha buku mbili buku tatu hivi. Au mpuke mpuke tu mtaani hapa. Maka ananisumbua sana alafu mbishi. Nini? Jogo wawili. Sawa. Na tende na matende unampa. Tende miguu yote miwili hivi mbele. Ikiwezekana tu hata nafunza. Haya baba. Swala kula makaburini wala usiogope, mimi nalala tu makaburini. Leo nakumloga mtu, mbona haina shida. Haya, nashukuru baba. Usiku eh? Sasa shemeji. Sasa mimi nitalala tu makaburini kwa ajili yake. Haya. Maziwa simpe bwana. Simpe maziwa mtoto wa kiume huyo. Haya baadaye. Niache nenda kula radiacho. Anisikize basi kwanza. Nimekaa nimefikiria na mkakati wangu naofanya siku mbili tatu hapa, mpango wangu ukikaa sana na mkopo kuna sehemu naenda kukopa. Wewe si jeuri? Mimi sio jeuri shemeji. Mimi sasa kiburi. Mimi nalipa hiyo kodi. Nakwambiaje wewe jeuri, mimi kiburi. Wewe umefika mbali. Sina muda wa kuzungumza na wewe. Mimi nina muda wa kuzungumza na wewe japo kidogo tu, nisikilize, ushaelewa bwana. Hilo swala umelifikisha mbali sana, na mimi sikutegemea kama unaweza ukachukia kiasi hicho. Na unajua kwamba mimi mtani wangu, kataa kubali. Wewe shemeji unasimama upande wa utani katika masuala ya mila. Na mchakato wangu mmoja nikiupiga, mimi nitakupa hiyo kodi. Usifikie huko shemeji. Utalipa kodi? Mimi nitalipa. Una uhakika utalipa? Mimi nina uhakika. Nitafanya, nitafight mwenyewe, nitaenda nitauza hata ujogo wako, nitapata kodi, nitalipa.
Abwani achi. Unakuwa mpumbavu bwana. Simpigie sasa, unampigia. Sinamzuia? Ah, sawa. Mtaalamu. Sasa katika swala la matende toa. Acha hilo hilo tezi dume hilo. Unajua linapopimwa lile. Sasa ndio ndio. Ebleta niongee naye mtaalamu. Ebleta nimsalimie. Kwa basi hicho hicho kile dosi. Kasema nakutoa kishuzi. Kishuzi cha nini sasa? Ndio pako nakutoa kwa moto. Nashindwa kuvaa moto mimi. Utajua sasa mwenyewe. Sasa washemeje, vitu vingine unajua vya kuzungumza ni vidogo tu. Tunakaa tunaelewana bwana. Haya mambo ni ya kuelewana. Sasa unizalilisha namna hiyo itakusaidia nini bwana? Mimi kodi nitatoa tu bwana. Kama kutoa kodi mimi nitatoa. Umesikia mdogo wangu kipupwe? Hey, kitu ambacho mimi nimesikia kwa mdomo wangu, kwa masikio yangu, kwamba yule mwanamke sio mwanamke. Mwanamume yule. Yule ni mwanaume jambazi. Sasa hapo mimi nimeona bora tu nisikilize ushauri wa kakaangu. Unipeleke kama kuna sehemu kuna biashara nikafanye hata niua yule. Yule si mwanamke, ni jambazi. Ndio. Ni jambaka yule. Kwa kutumia mjegejo. Kwa kutumia ule kuku kuku kuku. Haiwezekani kipupwe wewe akuwe mdogo wangu wakati mimi nipo. Kweli. Cha msingi kipupwe. Kiki kimoja. Nikupeleke nyumbani. Nikakufungulie biashara pale kama ya kuuza vitumbua. Uuze vitumbua ama kuuza pale nini? Kuuza pale utumbo wa kuku. Uuze utumbo wa kuku ndugu yangu. Yaani hata kama bamia lina utumbo mimi nitauza utumbo wake. Uza. Atakuja kunitoa roho yule. Si atakutoa roho. Sio roho yule atakuja kunitoa hadi viungo vya mwili. Umeone? Si bora roho akimtoa roho, si bora roho. Twende mdogo wangu. Akinikata kucha. Umeone? Yule mwanamke afai. Kanaongea kama mbuzi. Mbuzi. Umelizia, mimi nimelizia. Yaani nashukuru umelizia wito wangu. Na nimefurahi kipupwe na rejea. Kipupwe mbaki ngom. Kipupwe na rejea nyumbani na rejea na. Kipupwe mbaki ngom. Na rejea. Nimefurahi. Kamanda rudi nyumbani. Ndio narudi. Eh, kipupwe. Eh. Turudi nyumbani. Narudi. Sitambui hicho kitu na sina mimba kwako. Hivyo wewe ukae ukapima akilini mwako. Mimi na wewe tuna muda gani katika mahusiano yetu? Alafu uniletee mimba kubwa kama hii. Unakuja kuniambia ti mimba yako. Usinifanyie hivi na sina mimba yako. Hivi unafikiria nitapelekea nani? Hivi kimetendo cha wewe kuja shule nifanyie hivi kweli? Ah! Mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua. Sio kweli kabisa. Mimi najua kabisa sisi na mume wangu sasa hivi. Muda mwingi natumia nikiwa na wewe. Alafu leo ananiambia mimba sio kwako. Sasa ni nani nani? Huu mzigo sio mimi. Kweli? Kweli? Ana hujakosea. Na sio unalingana kabisa. Yaani sio neno jipya la kuongea hapa. Usinifanyie hivi, naomba nisamehe kama nimekosa. Usinifanyie hivi, sasa nitampeke nani? Usinipigie magoti ukanichuria. Tafadhali, nakuomba kabisa, usinipigie magoti ukanichuria. Naomba mtafute mwenye mzigo wake umpelekee. Mimi nimemaliza, full stop. Hapana, usinifanyie hivi, nitampeke nani sasa? Unajua kabisa sasa hivi siishi na mume wangu. Na mwingi natumia kwa na wewe. Hivi nani atakuja kunielewa kweli? Sina mimi. Afu wewe usinitafutie kesi, nitakupa makofi, uniongezee, yani huo nitakupa mzigo mwingine sasa hivi. Sawa eh? Na mbezo wangu. Kwa nini unalazimisha? Kwa lazima uze na mimi? Wewe unalazimisha? Lazima uze na mimi? Hapana. Basi. Nasema unisame mbezo. Kama kwa kitu nimekosea, naomba unirekebishe. Nafikisha mbelekele ni uje uzito kama si wewe. Narudia tena, sina mimba kwako. Sawa. Mtafute ambaye ulishare naye na ukapata huu mzigo, mimi nimemaliza. Bwana mbezo wangu, usinifanyie hivi. Hivi nafikiri kama mtu biasa itatoa akili. Mimba ya kweli mpeleke mtu mwingine kweli na asili. Cha kufanya unakijua wewe, sawa? Mimi siwezi nikakushauri kitu chochote hapa. Wewe hiyo mimba kama una kumpelekea, basi mpelekee baba yako. Full stop. Nasi njo bwana. Kweli nasi umeniacha. Nasi mimba yako hii jamani njo.
Marahaba mama, jambo. Jambo. Ushakuwa mjamzito? Hapana. Nilikuwa nakutafuta sana muda mrefu Kingwendu sikuoni. Kivipi? Basi unajua ya kwako Kingwendu. Una wazimu. Wewe una mume wewe? Ya kwako si unajua mimi sasa sikia na mume wangu na mume wangu siku nyingi nimemfukuza kwa sababu yako. Wewe acha masiala wewe maisha haya hapa. Sawa, usinilete nuksi katika maisha yangu. Wewe una mume na kila siku na haya na mumeo. Leo mimbo niete mimi una wazimu au umelogwa? Wewe Kingwendu si mimi mwache mume wangu kwa sababu yako na ile watu wanalijua. Wewe kigunga njia wewe unashindwa hata kumtafuta mwenye mimba wewe. Si ndio maana yake? Umeona mimi nina pesa mambo yangu supo ndio niete mimi. Umeula wachuya. Bwana Kingwendu acha masuala mtu mwenye mimba yake. Haki ya mama umeula wachuya. Sipokei mizigo mimi sio nisioielewa. Waone mume na unaana mume kitanda kizae haramu samahani. Ah ah sikia. Tena tuheshimiane. Kingwendu mimba ya kwako. Nakwambia basi tuheshimiane. Heti mimba yako, mimba yako. Kingwendu mimba yako kwa sababu moja mume wangu kwa sababu yako. Ya mimi sasa hivi siishi na mume wangu na mimba hii ya kwako. Unapolialia na minyole yako kabisa shombi wa mitaani kote wanakuwa na wewe chizi. Madija leo tutakuona wewe ni mwanda wazimu chidi na mimi na mirule yako kabla itishomvi. Mpelekee mume ali mimba hilo. Fedi mimba yako pengine ka, kibaka kati ya mimba huko. Maana maisha magumu. Una wazimu. Kingwendu sio bwana. Kama mkatarina yangu wazimu. Sasa si mwana wa mwamba. Zinanyesha huko babangu. Karibu tena bwana. Haya haya. Eh, karibu tena. Kaa sasa hivi unasumbua ngua. Ah. Oh, shit. Ah. Nuru. Nuru na mimba. Sebe bago. Mungu imebali yako. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimekuacha huu mwezi wa 3 na umekaa Eda miezi mitatu. Na umetoka kwa salama salmini leo uje kuniambia mimba ni ya kwangu. Usilete ujinga bwana wewe. Usilete ujinga. Maana ya mwanamke unapomwacha kumweka Eda ni ili kuja kuepuka matatizo kama haya. Umepata ujauzito, umeshatoka Eda unakuja kunifuata mimi unaniambia mimba ni ya kwangu. Mungu mimba ni ya kwangu kweli kabisa. Mimba sio ya kwangu. Na nilikwambia kwamba wewe unahangaika bure, utakuja kupata na matatizo. Leo umepata matatizo, umeona, unaona kwamba mimi ndo nakupenda. Mimi sipo tayari kuwa na wewe. Kumbuka mlininyanyasa sana nyinyi. Ulininyanyasa wewe na kaka yako katika nyumba yenu. Nimeondoka, nimeanza maisha yangu, nimeajiriwa hapa mwenye najiuzia vijimkale. Wewe unakuja unaniambia mimba ya kwangu. Sio ya kwangu, naomba uondoke. Hapana mungu. Sawa yote yanapita. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu. Nisamehe ndo mume wangu. Samehe. Sio mume wako. Naomba uondoke. Naomba nisamehe. Hivi mani yangoko mume wangu. Sawa yote yanapita. Nione huruma. Wewe mwendo umehangaika umekuja na ujauzito na nifuata na kuja kuniambia habari za kipuzi. Wewe vipi bwana? Nilikwambia mimi. Sema mungu, unafikiri ungekataa na nikubali? Naomba niseme. Leo nimekufanya mengi. Nimekunyanyasa mungu. Niko sawa kiliangu ni shetani tu alinipitia. Nikusame hivi nikusame. Wewe ulikuwa unaniona mimi kama mpumbavu. Ulikuwa unaniona mimi sina akili nikakwambia
kwamba wewe utakuja kunikumbuka. Siko tayari mimi tena kuwa na wewe. Sasa hivi nimeanza maisha yangu, nimefungua diary mpya maisha yangu. Sawa. Mimba kule sio yako. Nimefanya makosa sana. Ila haina jinsi. Haina budi mimi. Sina budi tu hoja zetu. Kama kila mtu anaikataa mimi nitafanya nini? Mbona nitoe? Mbona nitoe Mungu na isirika mimi? Kwa nini ukatoe sasa? Kwa nini ukaitoe sasa? Naona aibu mimi. Uone aibu, unaitoa huyu amekukosea nini? Amekukosea nini mpaka ukaitoe? Ni watu wangapi wanatafuta watoto katika ndoa zao? Ni watu wangapi wanatafuta watoto katika ndoa zao? Wewe leo uje uitoe mimba hivi hivi bure bure. Kuna watu wanahangaika. Uenda mimi mwenyewe nikawa sina bahati ya kupata mtoto akawa huyu ndo mwanangu. Akaja akanisaidia. Wewe leo hii unataka kuitoa? Mimi sipo tayari uitoe hii mimba. Hapana. Nilikuwa nakwambia maneno haya. Nilikuwa nakwambia maneno haya uweze kujua upumbavu ambao umeufanya. Na kuomba nerea. Sitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Na kuomba nerea. Usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Lete nitamlea. Usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Huenda kawa Obama atawale Amerika. Huenda kawa Kikwete atawale Tanzania. Huenda kawa Pembe achekeshe Tanzania. Huenda kawa Senga achekeshe Tanzania. Huenda kawa Daimondi aimbe mziki Tanzania. Huenda kawa Alikiba. Ache. Wewe uone kuna kabila moja unaenda sokoni wanavaa misuli. Sasa wanavaa misuli wenzako ndio na timing zao. Unajua msuli hata ukichukua kinyanya ukikitupia mwanangu mtu haoni. Ndani anakuwa na bonge la fuko. Hiyo mimi ndio sijui. Kulipa katika nyumba. Nakwambiaje kodi utalipa? Nyumba pale babangu, babangu angekuepo hapa mimi ningelipa kodi. Kuna babako. Olha, nós vamos em dondo. Bona. Napenda wale na malage mimi wewe. Napenda. Karibuni. Nafanya kazi kwa sababu. Subiri basi. Subiri heshima ifuate mtoto wako. Bana bana. Hapo hapo twende. Ah, fresho ja. Ah. Eh, bobo baba. Acha. Subiri heshima ifuate mkondo wake bwana. Mama, I'm going to go back to you. Oh, God, yeah.